Angalia huyo mtumishi wangu Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, nasikia kule shetani na wivu, je, huyo Ayubu yomcha Bwana ule tu? Wewe hapo msara wako, wewe huku mzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakufukuru mbele za uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni shetani anaenda kuhudhuria mbele za Mungu. Hebu tazama vile Mungu anapojisifia mtumishi wake Ayubu. Anamuuliza shetani, "Je, umemwangalia mtumishi wangu ambaye ni mcha Mungu?" Kitu ya kwanza, ni mwelekevu, ni mnyofu. Unasikia kila mtu anapo msifia Ayubu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Niko na yeye shetani anapokusifia wewe na mimi, Bwana Yesu asifiwe. Unamwona Elena wangu vile ni mwelekevu, ni mnyenyekevu, anafika kwa ibada wa kwanza. Shetani anakuona Elena, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na anaona yale Mungu anakubariki na naye. Anaona uzima, afya yako, anaona uko na mahali umelala, anaona ukipika, ukipata riziki ya kila siku, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani hafurahiki yale ambayo Mungu amekutendea, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akamwambia Mungu, si ni kwa sababu umemzingira na ukuta, si ni kwa sababu unamlinda? Niposa yeye anamwambia, kwani unafikiria Ayubu anakuabudu bure tu? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yeye anaona kwamba Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu ni mtu ambaye amebarikiwa, alikuwa ni tajiri sana. Tunajua Ayubu vile alivyobarikiwa na Mungu. Shetani anamwambia nini? Kwani unafikiri anakuabudu bure tu? Si ni kwa sababu umempa, umembariki, umempa mali nyingi? Si kwa sababu umemzingira, unamlinda? Shetani anamwambia Mungu, hebu gusa kile ambacho wewe umempatia, uone kama hata kukaa, hata kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa kila mteule yeyote amezingirwa, kuna vile Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitawapatia kwa ushuhuda tu kajana ambacho Mungu alinilinda na jambo moja ambalo hata mpaka sasa hivi kama nikifikiria hivi najiuliza, je, kingefanyika ingekuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ule ule mguu ambao ule umia sana mpaka sasa hivi bado haujapona vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naelekea kazini, nilipokuwa naelekea kazini kuna mahali nilipita tu, kuna hizi tile, kuna mtu anatengeneza, sijui anatengeneza, nilipata natumia hizi matiro ili tile hizi za gani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile hali ya kukanyaga, maana nilikuwa nimechelewa kweli, nikasikia tu kiatu kinafanya kwa sasa nini, naenda nikifanya fanya hivi, nikifikiria ni kitu nimekanya kimeshika kwenye kiatu, lakini nikaona hakitoki, nikainua mguu nikiangalia hivi chini, nikamwona Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikapata mpira umedungwa misumari karibu ya 7. Very sharp. Iko inasimama. Yaani ile ikauma kwenye kile kiatu. Sasa nikajiuliza, je, hii misumari ingenipata kwenye mguu, ingekuwa niaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakika wapendwa, Mungu anatulinda, Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba eti ninatenda mimi ama ninastahili. Ni kwa upendo tu wake ananifanyia hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Yesu kwa sababu sikudungwa na ile misumari, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiposa
Shetani anayaona hayo. Lakini haimaanishi kwamba ukiwa umelindwa na Mungu, shetani hata kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na vile Elena amesema, imani yako inapojaribiwa, unapopitia changamoto, ndipo unapokuwa katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo lazima wakati mwingine ule ulinzi unaondolewa. Ili kwamba kwa sababu shetani, Mungu alimwambia vyote ambavyo wako navyo vimo mikononi mwako, lakini usimguse nini? Roho yake. Roho yake. Bwana